Kwa pale karibu na uwanja wa mpira nikaona ndege inazimika ikiwa juu kabla hajafika chini kumeshazimika kwanza. Bado anahoja. Sasa mpaka ile kufika chini boss ndo nikafikiri labda ndo kuna style hiyo kishoma mafuta ikifika chini na pata mafuta na panda tena. Maana nikasikia mlipuko mkubwa sana. Tulikuwa tumeiona ndege ikikuja kutoka juu. Sasa kuja juu tukaona kaina nataka kuland nikai nataka kwenda juu. Sasa tukasikia hivi kidogo tukasikia mlio ndo tukakimbia huko tukaona tukakuta hiyo mili kuanzia huko katika kitovu mpaka kichwa imeanguka kule.